Na mtazamaji, mwakilishi wa wanawake hapa jijini Nairobi, Mheshimiwa Esther Pasaris, amekumbana na wakati mgumu kuzungumza na waandamanaji ambao walikuwa wameandamana hapa jijini Nairobi siku ya leo kuhusiana na vile visa vimekuwa vikienea hapa jijini Nairobi vya mauaji ya wanawake kiholela holela. Lakini mwakilishi wa wanawake Esther Pasaris alikuwa amebaki kimya, na ndio maana umesikia masauti kutoka kwa wale wa Kenya wakimuuliza Esther Pasaris amekuwa wapi huo muda wote hivyo visa vyote vikitendeka. Kwa hivyo maofisa ambao walikuwa wanamlinda Esther Pasaris iliwalazimu waweze kuchukua hatua ya haraka na kumuondoa Esther Pasaris yale maeneo ambayo yale maandamano yalikuwa yanafanyika siku ya leo, kwa sababu wale wananchi ambao walikuwa wanafanya yale maandamano walimkataza Esther Pasaris asiweze kuzungumza na wao wakiendelea kumpigia kelele. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.